Wale wapenzi wapo vipi, karibu sana Halo Stylish kwa mishono mazuri, classic design pendo za mishono wote unayokuwa umetoka kila siku. Usahau kusubscribe, like, comment ya kuchenshi na wengine waweze kuona. Ni back to back video, mishono mipya, style mpya za mishono wa kisasa imekuwa imetoka kila siku. Karibu sana, enjoy.